kuna watu wanaonga mahakama. Mtu kama Okiyo Omutatah akona pesa ya kuonga mahakama. Okiyo Omutatah akona pesa ya kuonga mahakama. Ile kitu mimi nasema sina shida na Ruto kuendelea kudanganya wa Kenya. Sina shida na hiyo. Ile shida niko nayo ni kwamba kuna watu bado wanamuamini na bado wanamuamini. Ruto amesema kulikuwa na budget, Uhuru alikuwa na budget ya kuonga majaji. Si amesema hivyo? Ati Uhuru alikuwa na budget ya kuonga majaji. Na Uhuru wakati alikuwa raisi, hii mahakama ilipitisha vitu mingi ya kupinga Uhuru. Vitu mingi sana. BBI, gani ingine? Housing ya Uhuru, mahakama ilipinga. Mahakama ndio ilisimamisha housing ya Uhuru. Affordable housing. Ruto Uhuru akasema nimeheshimu. Mahakama ndio iliangusha BBI. Uhuru na Raila wakasema tumeheshimu. Mahakama ndio ilisema Ruto ameshinda uchaguzi vizuri. Raila na Uhuru wakasema tumeheshimu. But Ruto anadanganya wa Kenya. Rais Ruto anadanganya wa Kenya ati mahakama, kuna watu wanaonga mahakama. Mtu kama Okiyo Omutatah akona pesa ya kuonga mahakama. Okiyo Omutatah akona pesa ya kuonga mahakama. Okiyo Omutatah, unajua Rais Ruto amechukua bunge ameweka kwa mfuko parliament. Ile kitu ilikuwa imebaki ni mahakama. Unajua parliament saa hii vile iko, ndugu zangu wa Kenya wenzangu, I'm telling you the truth, vile bunge iko saa hii haitetei maslahi yenu. Hiyo bunge iko pale kutetea maslahi ya watu. But bunge yenye tuko nayo saa hii, the current parliament, the 13th parliament, is not there to represent the interest of the people. Iko kwa mifuko ya Ruto. Sasa ile kitu ilikuwa imebaki ni mahakama. Na Ruto anapambana mpaka lazima hii mahakama aweke kwa mfuko. Na ile shida tuko nayo, tuko na Chief Justice ambaye hawezi simama aongee atetee mahakama. Maraba ndio Chief Justice ambaye hatutawahi kuwa na jaji sije mwingine kama Maraga. Hatutawahi kuwa na mwingine. Maraga alikuwa anatetea mahakama. But Martha Koome hawezi tetea mahakama. Kwa sababu Martha Koome ako kwa mifuko ya Ruto. Martha Koome. Nimeona leo NSK maloya wakiandamana. Nikasema nilikuwa napita pale nimeona maloya wamevaa suti. Suti na tai. Kuna polisi maloya. Nikasema sisi maandamano yetu ya Azimio walikuwa nasema sisi ni machokora, tunavaa sufuria kwa kichwa. Sasa hii maandamano ya suti ndio mzuri. Kama Ruto amesema yeye hata heshimu mahakama, na wao mtu ordinary person, ordinary citizen utafanya nini? Kama president anapeana huo mfano, president anatoa mfano kwamba unaweza kosa kuheshimu mahakama, wewe mwananchi wa kawaida utafanya nini? Kama president anasema, unajua president akisema I will disobey court orders, anasema nini? Anasema I will rule by decree, by fiat. I will rule by fiat. President akisema I will disobey court orders, anasema amesuspend katiba ya Kenya. Hiyo ndio kitu president anasema. When the president says he will disobey court orders, he is telling us that he has suspended the Kenya constitution. But unajua wakati wa Moi, Moi ndiye alikuwa anaongoza Kenya. And Moi was ruling by fiat, by decree. Moi alikuwa anapigia majaji simu. Hiyo kesi fulani pitisha hivi. Tukasema sasa hii Kenya hatutaki kuongozwa na mwanadamu. Tunataka tuongozwe na nini? Na katiba. Wakati tulipitisha katiba ya 2010, ndio tuliondoa uongozi wa mwanadamu, tukasema katiba ndio itatuongoza. Katiba ndio inaongoza Kenya. Ruto
Raila, kila mtu hako chini ya katiba. Katiba ndiyo inaongoza. Na hiyo tulipitisha 2010. Ili katiba ituongoze, tusiongozwe na binadamu. Sasa Ruto anataka arudi kama Moi, arudi juu ya katiba. Ruto anataka kuwa dictator na hana ile katiba ya Moi. Anataka kurudi katiba na 20 na, anataka kurudi dictator na katiba ya 2010. Ataweza? Uwezi rudi dictator na katiba ya 2010. Kenya sio Uganda. Kenya watu wako enlightened, watu wameendelea kimawazo. Kenya sio kama Uganda. Unajua Uganda bado wako nyuma kidogo kimawazo. Ndio kwa sababu Museveni, ukitaka kujua Uganda bado wako nyuma, Museveni amemaliza miaka 20, huwa ana celebrate 73rd birthday every year. Museveni hata mwaka huu ata celebrate 73rd birthday. Next year ata celebrate 73rd birthday. Miaka 20 msema na ame celebrate kufikisha miaka 73. Kenya hatuko hivyo bwana. Tukikaribia uchaguzi msema na anaenda kutengeneza birth certificate yake kuedit. Anasema there was an error on my birth certificate. Inakuwa edited. Hiyo ndio mambo Ruto anataka kuturudisha hapa Kenya. But Kenya, let me tell you, hapa Kenya hatuwezi kubali kurudi enzi za Moi.